ambao wamepata chanjo. Mm-hmm. Bado watu karibu milioni 20 na kitu watu wazima. Mm-hmm. Alafu sasa tutakuja kwa watoto na wale wengine wote. Mm-hmm. Ni lini tutashughulika na mambo ya chanjo? Mm-hmm. Hapo ndio tuko na changamoto kama taifa kwa sasa. Mm-hmm. Mambo haya mengine yote ni mambo tu ya kisiasa. Mm-hmm. Na naamini ya kwamba haya mambo ya kisiasa yatatatuliwa. Mm-hmm. Kwa sababu wa Kenya ni mafundi. Mm-hmm. Wa kuweza kutatua mambo haya yote. Mm-hmm. Na anajua vile watafanya kazi hiyo. Asante. Tutaanza hapo, umeguza mahali pa siasa na mimi naanza, ni sawa tu, tumwachie Mungu. Eh. Pale kwa uwanja wa Wilson, masaibu ya Wilson. Ni nini kilifanyika? Pale Wilson ni kuna wimbo. Mm-hmm. Unaosema matatizo tumeyazoea. Sijui kama unakumbuka hiyo wimbo. Mm-hmm. Ni kuendeleza tu yale mambo yamekuwa kwa miaka minne iliyopita. Mm-hmm. Tumepitia changamoto nyingi. Mm-hmm. Mambo mengi yamefanyika hasa katika upande ambao tulikuwa tumeshinda serikali ya Jubilee. Mm-hmm. Tumepata matatizo kwa sababu ya sisi kuingiliwa na wageni ambao walileta mambo ambayo sasa yamelete matatizo mengi katika upande wetu kisiasa. Wabunge wengi wamefurushwa kutoka makamati. Viongozi wengi wametolewa katika nafasi zao za kuongoza mambo ya chama, kamati za bunge, bunge yenyewe, senate. Mimi mwenyewe nimewekwa pembeni. Mm-hmm. Na mambo mengi ambayo sitaki kuyataja kwa sababu hayana umuhimu kwa sasa. Mm-hmm. So yale yaliyofanyika juzi katika uwanja wa ndege ni baadhi ya haya mambo ambayo ni kujaribu kunidunisha, kuonekana mimi sina maana na kuna watu wenye uwezo mkubwa. Mm-hmm. Na mambo kama haya na kujaribu kulete ushindani, nani mkubwa, nani mdogo, mambo ambayo sina haja nazo. Na kunizuia kwenda kufanya mambo ya kibinafsi. Sikuwa naenda katika safari ya serikali. Sikuwa naenda katika kufanya mambo yoyote ambayo yanahusu ni mambo yangu ya kibinafsi na mambo ya kupanga vile tunaweza kwenda mbele. Mm-hmm. Lakini sitaki kuyazungumzia sana kwa sababu hayana umuhimu kwa Mkenya wa kawaida. Mm-hmm. Yeah. Safari yenyewe nilivunja. Mm-hmm. Ninaendelea na maisha yangu. Mm-hmm. Yale yalikuwa yafanyike kule Uganda yaliendelea. Mm-hmm. Bila mimi kukuweko. Mm-hmm. Na dunia inasonga mbele. Mm-hmm. Na mimi sita kubali. Unajua kwa muda wa miaka nne